rosary. Hip hop ilikufa lipokufa nabi. Walitekwa, waliteswa katoliki wakasnitch. Walitrip na kumaskika mabinti. Bado wanaomboleza wajana wako statich. Muda wako mbele jua likwako uko east. Nabonga kuhusu hela mnajua nini kuhusu shillings. Kwendeni mjadili uchumi maneno mnatunda kudis. Heri ni chane jaba secha na Kiswahili. Samahani kaka tasamea na nini. Nalip na kushangaza tofauti na majini. Huku ni msiku dispapeo ni risky. Tuko na huda fida kaniki. Nyimko na nani ama weni ule bishi. Kudisfaifoka kwa naga kamiti. Skoje ya seme ya kaya wa mini. Plango matizi ni kiki. Plango masedi something real. Plano matizi ni sisi. Sisi bicha chano wa cool kids. Yalipeka wapi yale maisha na msiki. Alijisa hawef zikenda na wimbi. I feel like something is missing. Meneja mehami ya Congo Brazzaville. Anejita Simba ye queen. Jusitko na Amazon King. Abeno ya kila uko shooting routine bra. We never use cameras, CCTVs na texin. Kenya fanya kwenu onekane malaya. Jua chuma ya nani, una crave kuza jaya. Snendeni na uko kwenden kembe kwaya. Uku vitu explicit kato na PG. Hamkatazwi kucheze ila chini. Hate we kwenu natuzwa sisi. Na wengine walijifanya makini. Lipopotezwa bikwa mpotea wandiki. Na wengi kwa list, wengine wako kwa kiundo twa feed. Hii ni shule tunafanya school feedings. Laba CBC, TZ rappers kwekini.